Kutoka mwezi wa 5 mwaka imeisha, mimi sijatoka kwa nyumba niende pale popote. Kwa nini? Sababu ya kubreed. Juu nikisema ni kubreed, mimi kwa siku naweza faa zile nguo na change kama 10. Usiku tuhesabu 9. Hiyo ndamu nikifua nikiweka kwa besen au kwa kipando, naita umama ananimwagia. Au namwagiwa na mtoto wangu. Sababu hakuna maana ya kumficha. Watoto wako wameona pia. Wameona kila kitu. Wakati wa kuanguka kama ni hospitali, niwe Robert tunamwona kwa hiyo kitanda hapo. Ni yetu tunang'ang'ana na yeye, wananipeleka Thika. Tulikuwa kwa maombolezi ya juzi tumezika mtoto Lang'ata. Mimi nilikuwa nimekaa, lakini kwamba vile nikaa niliona kwa miguu. Na tumekaa tumesingirwa, tuko komiti ya kufanya mambo ya hii mtoto aenda ziko. Nakwambia nilishindwa vile nitaamka hapo. Sababu mimi ndio macho alikuwa ananiita, wageni wamekuja, enda mlete chai mwapatie. Najipe nguvu tu. Juu niko mgonjwa lakini najipe nguvu. Sipendi kujionanisha sana niko mgonjwa, lakini nikilemewa mimi nanyamaza. For many women, having your periods every other month is a sign of good health. Alice Kavinye started bleeding 10 years ago, and on today's episode of Bernhard Voices, she shares some of the challenges she's had to endure. My name is Zanya Thira. Majina yangu ni Alice Kavinya. Mimi nimetoka Kitui. Na nikakuja kufanya kazi ya umediku Nairobi. Na vile nilifanya hiyo kazi nikakuja nikaiacha. Nikaanza mambo ya vibarua kuasura. Nikakuja nikafanikiwa na mtoto wa kwanza. Anaitwa Robert Mutiso. Sasa nikaendelea tu, Mungu akanijalia tena. Bila nijalia tena nikapata Dennis Tito. Robert ako na miaka 17. Alikuwa anasomea St. Paul Primary. Sasa ako secondary Kashororo. Dennis alikuwa anasomea St. Paul Primary. Sasa hajaenda shule yote tangu afanye mtihani. Wenzake wameshaenda, ndio wanaenda form 2. Yeye ako tu kwa nyumba kulingana sina mapato yake ya kumpeleka shule kwa sababu ya mwili vile inanisumbua. Okay, na baba yao wako wapi? Mwenye nilipata naye watoto wangu hatukuwa tumefika ile kipango ya kuana. Ni ile unaweza kuwa mnakaa na mtu kwa nyumba, ile bahati mbaya sababu hiyo tuwezi laumu Mungu. Alipata accident ya gari pale Brupost akitoka Nyeri. Sasa na hapo mimi sijaikaa na mwanaume tena. Juu aliniacha mimba Dennis ikiwa miezi ngapi? 3. Okay. Sasa mimi tangu hiyo siku mimi sijaikaa na mwanaume na sijaikuwa na mtu yoyote kwa nyumba yangu. Sasa nikaanza hiyo kustruggle peke yangu. Mpaka sasa nikaanza kuwa na hii shida ya mwili. Sasa wakati sikuwa naona ni kitu inaweza niletee shida ndani ya maisha yangu. Shida ilianza lini? Shida ilianza tuseme sasa ndio nianze kujigundua vizuri hii ni ugonjwa itaniletea shida ni 2013. Hapo ndio nilijua kweli hii si mchezo. Sababu sasa nilikuwa na expectia ni ya mwezi. Lakini sasa ikakuwa inapitisha mwezi mzima na inaendelea. So ni periods. Sasa mimi nilikuwa na expectia ni hiyo. Lakini sasa ikakuwa inaenda mpaka inasonga, mwezi inaisha na inaenda hata mwezi ingine. Sasa ikifikisha hapo nikaanza kuwa mwili imeanza kuwa loose. Hapa ndio nikaanza kusema kweli hapa itabidi niende hospitali. Niende niangaliwe ni nini. Daktari wakati hakuna kitu alikuwa ananielezea. Walikuwa wananiambia inaweza kuwa tu imechange. Nikamwambia hata kama imechange iko na uchungu. Kala unasikia ile uchungu ya mtoto vile najifungua. Pole. Hivyo ndio nilikuwa nasikia. Sasa mimi nikielezea daktari ananiambia acha tukupatie dawa. Utakuja kutuambia baada ya wiki 2 au mwezi mmoja venye unaendelea. Sasa mimi nikakuwa tu naendelea kunywa mandawa. Sasa 2016 hapo ndio ilinilemea kabisa. Hai nikaona imeanza kutoa nyama. Nikashindwa nyama zinatoka wapi.
Sasa mimi vile nirudi tena level 5 nikaenda nikawaelezea. Na bado nikaambia pale walinifanyia operation kuna shimo na kuna kidonda inatoa maji. Ulifanyia operation? Niko na operation 3. Sasa vile niwaelezea akaniambia wacha tukupige picha tuone. Sasa vile walinipiga picha waliniambia ni zile umezitaje? Fibroids. Waliziita hivyo. Mimi nikauliza sasa hiyo ni nini ndio zizielewi. Wakaniambia kwanza wacha tufanye mambo ya kliniki. Tutaendelea na kujua venye kutaendelea. Operation ulifanywa wakati ulikuwa unapata watoto ama ni juu ya shida? Operation ya kwanza nilifanywa Kitui. But hiyo operation venye nilifanywa sikuzaa mtoto nomo. Nilizaa mtoto mpaka watu Kenya mzima wakashangaa. Kwa nini? Hakuwa anakaa mtoto si kama nguruwe, hana mdomo. Yaani anakaa kitu fani. Mimi sijui kama sasa hapo ndio kulianza kuleta ile shida ya mwili. Sababu mtoto venye nilitolewa tu. Mtoto alikaa siku 2. Venye mtoto wangu alikufa kitu saa 8. Hapo na hapo akaanza kutoa wadudu. Daktari walikuambia mtoto amezaliwa na shida gani? Hata hawakujua sababu kichwa ndio ilikuwa kubwa. Sasa walikuwa wanachukua testi zipelekwe Kenyatta. Waende wajue shida hii kichwa ni nini. Sababu kichwa ndio ilikuwa kubwa. Sasa vile tu mtoto alikuwa na kitu kwa tumbo yangu ilikuwa inatoka mpaka wale wadudu mwenye mtoto wangu amekufa ilikuwa inatoa magunyo. Sasa mimi nikashindwa, na hii ni kitu gani? Sasa vile mtoto alifariki nikaendelea tu na matibabu. Sasa ndio nikakuja nikapata hiyo Robert. Sasa mimba ya pili. Sasa kupata mimba ya pili ndio nilienda nikajifungulia hapa Thika level 5. Venye sasa nitoka nyumbani nikakuja huku Nairobi. Kujifungua nilikuwa operation ya mtoto. Nikakuja tu kwa nyumba nikapata tu kunywa uji nini nikapona. Nikakasi kukaa sana. So nasikia ni 204 na 206. Sasa vile nilipata Dennis na Dennis bado nikaenda kufanya nini? Operation. Kwa hapa Thika. Watu nimewasalia Thika level 5. Sasa vile nilipata Dennis, sasa hapo ndio nilianza kuona sasa mabadiliko ya mwili yangu. Lakini wakati ulikuwa na mimba haukuwa na changamoto yoyote? Ile tu kutabika ya mzazi tu, unaweza ona kitu uchukie. Hiyo mimi sije kuwa na ile shida ati nikipata mimba na ngojeka. Nilikuwa tu naibeba vizuri na najifungua tu na operation. Sasa hiyo masasa vile nilimalizana sasa hivyo, sasa ndio nilianza kupata na hiyo shida ya mwili, hiyo kuburidi. Nikangangana nikinyamaza tu nikiambia watoto wangu msiambie watu venye naendelea kwa nyumba. Unajua watoto ni lazima waulizwe na neighbors. Mbona mamako hatumuoni kwa siku 3? Kwani ameenda wapi? Mimi nilikuwa naambia watoto wasiseme. Lakini kuna pahali ilifika kakuwa mpaka itabidi watu wajue. Juu nilitolewa kwa nyumba kama siongei, nikapelekwa Thika. Wakaenda akasema mama amemburidi sana. Lakini kwamba nikapatiwa madawa, nikadungwa shindano. Lakini wakasema siwezi fanya operation yote kwa kulingana vile mwili yangu haina nguvu. Nikarudishwa kwa nyumba nikakunywa madawa na nikasimama vizuri. Nikaanza tu kuasura ile kibaru yangu kufulia watoto manguo. Hivyo nikitafutia watoto kitu ya kukula. Sasa 2017 nikapata pali kwa sister ama sponsor. Nikajaribu kufanya kidogo, ikakuwa hainipatii peace. Nikiwa na wale wenzangu sina ile furaha. Sister akaniita akaniuliza shida yako ni nini? Nikamwambia shida yangu. Akaniambia usiwe na shida, anaweza fanya hivyo nikusponsor na upate mzungu akusaidie. Lakini kwa ile bahati mbaya sister venye alienda hosi akafariki. Sasa nikaona masista ni kama wameanza kukaa wananichukia. Juu naona nakaa saa yote siko sawa na wale wengine. Mimi nikasimamishwa kazi. Nikarudi kwa nyumba. Sasa kurudi kwa nyumba changamoto kubwa sana nikakuwa nikikaa kwa broti na fukuzwa. Sababu saa nyingine naenda namaliza miezi 5, miezi 2 bila kulipa. Wakati huo nafukuzwa nakaa nje na watoto wangu, lakini naona ile beta kabisa ni niende police station. Nikaa na watoto wangu wapi? Hapo nje. Kuna wakati umeenda police station ukakaa nao? Hapo nje kwanza. Wanajaribu kunifukuza, mama toka hapa. Naambia siwezi toka kuliko niende nirepiwe na watoto wangu. Wacheni nikae na watoto wangu wapi? Hapa. Sababu sina pale pengine ya kuenda. Nimefungiwa nyumba. Wakati huo CS mwenye alikuwa hapo alikuanga Mkisii. Mimi kumwelezea akaniambia zingilia nyumba za mtu
sababu hajajenga nyumba. Mimi nikamwambia sasa mimi acha nikae hapa, mwenye atanisaidia sababu sina otherwise. Yeah. Mdogo wake ni alipigia landlord akamwambia huyu mama venye anakaa kuwa na huruma. Lakini but tunaona ni mwanaume, hakuwa mama. So hangeelewa. Sasa walibidi wakaende kufunja hiyo nyumba kilazima. Kwanza nichukulie mandazi yenye nilipata huko pika. Mimi nikakaa huko nikaona hai maisha yangu imekuwa ngumu. Mimi nikaona tu nitoke Juja ndio nihamie site gani? Nihamie site hiyo. Before nihame nikaenda kwa MP wetu mwenye alituacha juzi. Nikamuelezea shida yenye niko nayo. Hakuibeba ni kama serious. Mimi akaniambia watanifanyia harambee. Harambee kufanyiwa. Mimi nikashindwa vile nitafanya. Sasa tukiendelea hivyo nikahamia kwa Kashororo. Kwa mimi Kashororo najua sasa nimekuja press, hakuna mtu ananijua. Yeah. Nimekuja pale ambaye sijulikani. Lakini kwamba nikarudishia Mungu shukrani. Kwa sababu wale watu wa Juja nimewaacha walikuwa wanachukua jukumu yangu. Yeah. Kujua pale nimehamia. Wanakuja wananijulia hali, kwa nini ulifanya uhame na huko na ndio tunakujua. Tukiamka asubuhi huwa tunafurahia tukiona uso wako. Mimi 2018 ilikuwa mwezi wa 6. Hapo Mungu alikuja akanifepa kidogo. Kwanza nikasimama tukasema hata ukiniangalia kwa barabara wewe sema niko mgonjwa. Yeah. Hai, ikifika Disemba hata ungeambiwa papa ile nyumba iko na mtu ungeamini. Kwa nini? Sababu venye nilikuwa nakaa, venye nilikuwa nimefinyiliwa na mwili, mimi nikashindwa haki nitafanya aje. Mimi nikaendelea tu na kungangana mwili nikienda tu level 5. Ilifika mahali nikaongea na watu wa chama. Ile unajua ile chama mnasemanga ya kuzika mtu. Kuelezea shida zangu walinipeleka Kitui akanitupa huko. Kitui Central. Kwa nani? Hospitali. Mimi nilijisikia after 3 days. Mwenye tulikuwa naye nikamuuliza hapa ni wapi. Juu niliona nyumba imekaa white. Akaniambia ni Kitui. Nikamuuliza Kitui, nimeletwa na nani? Akaniambia mimi usiniulize hata mimi niko kwa hodi. Mimi nilisaidika tu nikapigwa picha. But ile picha nayo haikuonanisha chochote. Sasa mimi nikakaa pale nje nikashindwa ndaanza wapi. Nikapigia aunti yangu simu nikamwambia mimi nimetupa Kitui na wanyamenileta Kitui sijui. Lakini but nikaongea na landlord akaniambia kuna watu walikuchukua hapa na gari, mimi siwajui. Na watoto nikawauliza wakasema wajui. Nikamwambia mimi niko Kitui na nataka kurudi Nairobi pale watoto wangu wako. Akaniambia na shida. Yenyewe nilichangiwa pesa na nikarudi. Mimi nikaendelea tu na kuongea na aunti yangu vile mwili inaendelea. Aunti nikamwambia sasa aunti yangu akachukua ile njugumu si ndio nimeachiwa mikononi mwake, sina mwingine. Yule nilimwelezea vile naendelea. Mimi akaniambia sina otherwise kulingana na vile maisha yangu iko, mimi niko chini. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaendelea tu na kuongea na watu. Mimi nikiona tu rafiki naongea naye, akitaka kunichekelea anichekelee. Kwa sababu sina otherwise. Haya, ile familia yetu nikielezea kile ambao wananijibu, wananiambia ni pesa nataka. Ati nitumie mambo yangu. Sasa ilifika pale nikapelekwa Thika akaenda akanikataa. Nikalalishwa kwa benchi, nilikuwa na mtoto wangu mkubwa Robert. Hakika niliteseka njoo nilikaa siku 3. Siku ya 4 huyu mtoto ndiye aliita mama mwingine. Akamwambia ombea mama yangu nakufa. Huyo mama alienda kaongea. Mimi sijui alichukuliwa na kamera gani. Aliongea vile nimeteseka. Na mtoto wangu akamuelezea. Na vile tuko huko hakuna kitu ya kukula. Huyu mwingine tumemwacha wapi? Kwa nyumba. Na kwa peke yake. Huyo mama kaniombea. Haki vile aliniombea nilisikia kitu kilitoka kwa tumbo. Nikaanguka chini. Mwenye alikuja vile alisikia hiyo maombi alikuja akauliza shida ni nini? Akaelezewa. Huyu mama ni kuburidi. Na hata ana nguo ya kuchange, mnaona venye anakaa. Na haijulikani shida ni nini. Ulikuwa na bleed yote tu inapita. Natoka. Juu sasa sikuwa nimejipea nitaenda kukaa. Na sasa tumeenda na umekataa kunitibu. Na niko na mtoto mkubwa na hizi niweza peke yangu. Sasa ikabidi tukae wapi? Hapo.
Tukikaa hapo kulikuja mwanamume kutoka Juja. Akaelezwa na kijana wangu. Sasa hiyo siku anaweza kutoa sauti. Niweze kuelezea shida yenyewe niko nayo. Akatoa ngiri moja, nikapatiana kwa picha. Mwenye alipewa akatoroka. Sasa na sijapigwa picha, kijana akaanza kulia. Sasa kijana vile alianza kulia, ndio hapo alianza kuuliza maswali na watu. Ni nini mbaya? Mamangu amelipwa picha na mwenye amelipwa picha ametoroka. Mwenye amechukua pesa ya mama ametoroka. Haonekani. Bado kijana wangu alikuwa amesoma, jina yake alikuwa anaitwa Martin. Wenye wanafaanga hapa. Bila alirudi saa 8, aliuliza na madaktari wengine. Sasa ndio nikapigwa picha. Kupigwa picha akaniambia sasa process yako ni kubwa sababu mwili wako haina damu. Na unataka kufanyia operation. Nikamwambia sasa nifanye nini? Akaniambia utarudi nyumbani. Na sasa naambiwa nirudi nyumbani, sina ndawa hata moja. Kijana tu damu inazidi kutoka. Na damu inazidi na kutoka. Juu nikipata hizo mandawa zinanipatia nguvu inasimama. Hai, mimi nikashindwa vile nitafanya. Kijana wangu akaanza ile kujipea ile nguvu, kupigia watu Nairobi. Makazi wakamwambia ati mamako ako wapi? Ako Thika. Kina msichana aliguzwa na Mungu wake. Akaongea na aunti yangu. Aunti yangu akatuma ngiri 6. Hizo ngiri 6 zote ziliingia kwa dawa. Kunibeba kanileta kwa nyumba na pale wameambiwa wajaribu nikule vitu za damu ndio nifanywe nini? Operation. Sasa mimi niliingia kwa ile nyumba, hatuna chakula, hatuna chochote na merudi Nairobi. Sasa Roba akaniuliza mama, hata afadhali tungenunua dawa. Sasa aunti ameenda na hajatuachia chochote. Nikamwambia usijali. Tuko na Mungu. Juu napenda sana kusema nikiwa kwa nyumba Mungu nisaidie. Hata kama siendi church lakini napenda kusema Mungu. Mimi nikaendelea tu na kungangana na mwenye broti. Sasa siku moja mwenye broti ndiye alikuja kaniambia kitu. Hata kama nakupenda Alice. Pesa imekuwa mingi. Nikamuuliza kishosho nitaenda wapi? Na sina pali popote ya kwenda. Mimi niko tu hapa, unisaidie tu venye utaweza. Mimi nikuja tena tukiongea na yeye, unajua kuna kitu moja waliambiwa wasiniweke stress, nisifikirie na nisijambo lolote nisijaribu kuweka kwa akili yangu. Juu nikifikiria naanza hapo. Aidha nianguke nijisahau. Mimi shosho venye aliniambia nikamwambia, "Hai. Wewe ni sawa, juu ni kwako, siwezi kuambia chochote." Shosho mimi nikaona tu amekuwa amebeba hiyo mzigo ni kama mtoto wake. Lakini nikakuja nikadhulumiwa na watoto wake. Wakaniambia itabidi uende. Jua si wa familia yetu, wewe ni Mkamba na si ni wa Kikuyu. Nikamwambia kwa Mungu hakuna Mkamba na hakuna Mkikuyu. Juu ni ugonjwa. Ni ukweli. Na ugonjwa siku hiyo nimepigia simu nikaandika barua. Akaniambia utaniona saa 8. Si ndio alichukua panga. Akatukimbiza. Mimi kunikimbiza nilienda kwa MP wetu wa Juja. Nikaongea na kijana wake. Kijana wake akaniambia mtoto wangu mamako akipata nafuu mtafute nyumba lakini before muende kwa OCS. OCS tukaongea na yeye. Hakukataa chochote. OCS akapigia mwenye ploti simu. Akamwambia mama vile tunaona mbele ya watu wako na damu mingi. Na kama unaweza mfungulia tu a change tunaweza furahia. Juu sasa ilifika pahali sifichi watoto wangu. Sasa kama nimeanguka hapa chini na sina mtu yote wa kunichange, ule mtoto tabidi nimwambie ndo niletee zile nguo zangu. Nikuje ni change. Sababu sijiwezi. Anakubadilisha pia. Hakuna kitu kingine. Sasa wakafika pale mpaka mtu mmoja anaenda shule, huyu mwingine anabaki. Sasa tukangangana hivyo, mama alikuja akafungua. Akaambiwa na OCS hiyo mama akipata nyumba usijaribu kumharakisha. Wacha ame tu pole. Mimi nikuja tu nikakunya zile mandawa kumaliza kunywa. Ndio huyu aunti yangu na yeye akalaza hospitali South B Nairobi. Hai. Sasa nyingine naye kanipata kwa mwili. Tena nikarudi Thika. Sababu nimestuka. Huyo ndio mama yangu na sina mwingine. Na ndiye aliacho kwa mikono yake. Alikuja akapasi. Lakini niliona siku ngumu. Nikauliza amefanya na sina mtu mwingine. Naye ndio nategemea. Mimi nikasema acha tu ni ya Mungu. Mimi ningeita watoto wangu nikawaelezea vile kuko. Nikamwambia unaona shosho yenu amekufa. Mimi siku anategemea mtu mwingine. Juu watoto wake wanipendi.
wapendi kusikia mashida yenye niko nazo. Mimi tulienda tukamuzika, ndio tulimuzika kwa ile programu ya madhe, juu namuita mama. Huko ameniandika jina. Kuna mtu mwenyewe wa kijiji akauliza ule msichana ni wa nani? Juu mmemtenga na amelelewa kutoka utoto wake hapa. Hakujibu. Kuzika madhe kesho yake, kijana mkubwa alisimama akaniambia, acha nikuambie. Venye umemuzika, ukitoka na ile gate, usijaribu kurudi tena. Ukienda kukaa Nairobi, hiyo ndio makao yako na hiyo ndio kuzikwa kwako. Nikamuuliza, hai, ipo ndio kutenda kazi yangu? Mimi sikubishana na yeye. Mimi nikamwambia sitaweza kurudi sababu nyinyi wote mnarudi na mwenye alikuwa anakaa kwa mboma ni nani? Ni huyu madhi wangu. Nyinyi endani Nairobi, mniache wapi? Mniache hapa. Wakarudi. Sasa bila rudi nimeachwa na yule kijana mkubwa wa aunti yangu. Nikaona anaweza fika mahali anirepa. Na hakuna maana. Sasa hiyo Mungu akanisaidia. Ile ndamu ikastop, lakini maji inatoka mingi. Maji inakaaje? Hii maji inakaa yellow. Alafu ni maji inanuka. Na ukishika ni kama ile unaonanga kitu inatereza. Juu wakati unafua hizo nguo zake, unaosikia na inatereza na ni yellow. Sasa nikashindwa, after ndamu inatokanga maji. After ndamu ni mani. Sasa inapita nanga hivyo. Siwezi ndamu nyamaze ati niseme naye maji itatoka. Maji itatoka na hiyo maji kwanza inatokanga na uchungu kama ya mtoto ukienda kujifungua. Sasa mimi nikashindwa, hai ni maisha gani ninakaa? Ni hapo nikakaa. Mimi hata nikitoka nyumbani sikutoka kwa uzuri. Nilitoka kwa vita. Na ile vita ninapigwa simu, kijana naye amegongwa na mtu. Huyu Robert amelala hapa. Sasa nikashindwa nizike madhi. Tena naye Robert ndio huyu amegongwa. Haki nini niko na mashida gani? Kwani Mungu nimekukosea nini? Mimi sikushindania tu, nikaambia huyo daktari, shikilia mtoto kama wako. Mimi niko majishi ya mamangu. Na tumemzika, nilikuwa nataka kwanza mchanga iteremke, ni vibaya tuache mchanga ikiwa juu. Juu nilikuwa nimeacha huyu na huyu mama, huyu Dennis. Sasa vile mimi niliona tu hivyo nikabidi nitoke nyumbani, sibidi. Nikuja pika napata mtoto ongea. Sasa tena nikaanza kubreed. Juu ile kitu nimeona kwa mtoto wangu, siamini. Mimi nakwambia hiyo changamoto ilinibeba na nikangangana na mtoto tu, na mtoto mpaka nikapelekwa Kikuyu. Mtoto akawekwa chuma na tukarudi hapa kwa nyumba. Sasa kurudi kwa nyumba ilikuwa last year. Mtoto wangu Disemba tukangangana na yeye, ikifika Januari akaanza kulikava. Kulikava nikakaa mwezi wa 3, mwezi wa 4. Sasa kutoka mwezi wa 5 mwaka imeisha, mimi sijatoka kwa nyumba niende pale popote. Kwa nini? Sababu ya kubreed. Juu nikisema ni kubreed, mimi kwa siku naweza faa zile nguo na change kama 10. Usiku tuhesabu 9. Hiyo ndamu nikifua, nikiweka kwa besen au kwa kipando, naita umama ananimwagia. Au namwagiwa na mtoto wangu. Sababu hakuna maana ya kumficha. Watoto wako wameona pia. Wameona kila kitu. Wakati wa kuanguka kama ni hospitali, niwe Robert tunamwona kwa hiyo kitanda hapo. Ni yeye tu tunangangana na yeye, wananipeleka Thika. Hii ya juzi ya Dr. Washira kupaka pale Thika, ni yeye walinibebania wakiwa na mama kaniweka kwa gari. Ile gari inataka pesa pesa hakuna, hata mimi sijui gari venye lilipo. Lakini nilijisikia nikiwa theater. Na nikajaribu kumuelezea venye nawaelezea shida yangu, lakini akasoma document. Akaniambia, na mama unapitia changamoto, uko na nguvu na uko na hiyo mwili. Nikamwambia ni Mungu. Mimi nikarudi tu hapa kwa nyumba. Mimi naendelea tu na kungangana na mwili. Lakini venye tu nakuelezea hivyo, mimi hakuna mtoto wangu anasoma. Robert alikuwa kuna mtu alijitolea msomeshe. Venye alijitolea akakuja akamtoa kwa nyumba akamweka secondary. Mimi amekuja kanigeuka. Kumpigia simu nikamuuliza, huyu mtoto amefukuzwa. Na ako kwa nyumba. Mimi ananiambia siwezi somesha mtoto wako kwangu akiwa kwa nyumba. Oh no. Nikamwambia kimsomeshe. Huyu mtoto anashinda akinililia. Huyu mwingine amefanya 8. Hajaenda shule. Sasa akiwa kikaa hapa wote na niko mgonjwa. Sasa nikachanganisha nyumba, watoto,
chakula na shule. Hata kama kusema kweli uko na nguvu gani, nitakataa kuburiti kweli? Ni lazima niendelee na ile kuburiti. Yeah. Mimi nikaambia Roba, yule mtafanya. Hata mimi sijasoma. Mimi kaeni tu hapa. Mungu wenyu atakuja. Na muamini yenye imetokezea. Na wakikaa hapa nyumbani because ni vijana wanafanyanga nini? Sasa wakikaa hapa kwa nyumba, Robert zingine ananiambia mama acha niende nitafute kibarua. Ile kibarua akipata ni 100. Ile 100 akipata haiwezi nunua unga, haiwezi nunua mafuta ya kupika. Anakuja tunanunua mkate na maziwa tunakula. Tunalala. Kama kuna mtu yote akitupigia simu tunamwambia tuna hii na tuna hii. Wewe tuletee chenye utaweza. Huyu mwingine naye anazurura tu hapa area anachota maji. Yule mwenye anataka amchotee, anamchotea. Kama anataka mtengenezee shamba, anamtengenezea. Lakini unaona juu anadharau ni mtoto mdogo, unaona anamwambia si 50 na kutosha, Dennis. Najua juu mambo ya pesa, si atamwambia ni kweli. Atamwambia tu. Hiyo 50 ikikuja hapa ukiangalia, unaona kweli hakuna kitu inaweza. Baadhi mimi naweza kaa na watoto wangu hapa, ni watoto wengine fani. Tunaweza nyamaza hata 2 days kama hatujakula chochote. Na navumilia. Mtoto ananiambia mama, wacha niongee na watu, namwambia hapana. Hata hapa ukiongea na watu si wengi wanatujua. Wenye wanatujua ni watu wa Juja. Na tumewasumbua ya kutosha. Mimi na ninaweka bidii naambia Deni, usijaribu kuambia mtu yote niko kwa nyumba. Unyamaze kimya. Mimi hata neiba yangu kuna wakati alisumbuka sana. Akishindwa niko wapi. Mtoto akamwambia mama wako tu. Juu zingine naweza nyamaza kwa nyumba hata wiki mzima na ujui kama niko kwa nyumba. Na ile cleaning ya mwanamke. Si ndio hiyo sasa. Utafanya juu ukiwa ndani na lazima utoke maybe sasa nikimaliza kuzifua kama ni hizo vitu zangu naweka zote kwa ndoo nachukua funiko. Nafunika. Juu naona zingine nikitoka nje ni kama naona watu wananichekelea. Mimi nasifunika naweka kwa ndoo. Ikifika kitu saa 3 saa 4 ndio naambia Rondenu enda mwage kwa choo. Mimi kama ni ile tu zingine naweza kusikia mwili kwa naka nguvu. Mimi naweza osha nyumba yangu nipanguze na nikaa wapi na ile chafu yangu. Ndio akikuja atamwa. Uko aje? Poa. Unaendeleaje? Endelea Na poa. umetulia aje? Changamka. Changamka kidogo, si ndio? Hebu niambie uko form 2. Form 2 South. Form 2 South. Unasomea wapi? Sharara Secondary. Shida inapitia ni kukosa chakula ya kukula na rent ya nyumba na school fees. Hiyo ndio shida inatusumbua sana. Na vitabu. Vitabu sina. Okay. Na mkiwapa nyumbani wewe na bro mnasaidianga mama aje? Mimi naendanga na hasara na nikipata yenye napata ndio tunakula. Unafanya hustle gani? Ya kuchota maji. Unachotea kina nani maji? Kuchotea maneiba wako na huko nje. Unaenda kuwachotea wapi? Nachotea huko kwa mto. Na siku zenye pesa haziko mnafanya nini? Nalala njaa. Ningetaka wanisaidie kwanza wanilipie school fees. Nirudi shule na wanipe vitabu na uniform. Juu nasema unataka kusaidika urudi shule. Mbona uko nyumbani? Ndio kufukuzwa school fees. Ulifukuzwa? So umekuwa nyumbani for how long? Kutoka tufungue. Ndio hujaweza kwenda shule? Na ukiwa nyumbani unaweza kusoma? Sina vitabu, walinifukuza bila vitabu, hata bag niliacha huko. Okay. Mimi kuna siku niliwaita hapa wote wawili. Nikamwambia Roba, maisha yangu ni mwisho. Mimi nimeshindwa na kukaa na nyumba. Kile ndafanya ndachukua manguo zangu nitoroke. Na msiambie mtu yote kama nimetoroka. Sababu napitia kulala kichakani. Napitia kulala njaa. Ile mwili una breed na mna kitu ya kukula. Unaona wakiteseka pia. Wakiteseka. Sasa unaona. Mtoto sijui alienda kuambia nani ati mama anataka kutoroka. Mimi wakati kama ningepata chance kidogo nitoke, mimi mwange niona tena. Ingekuwa ndio mwisho. Mimi nikavumilia tu nikakaa kwa nyumba. Mama Brani anakuja ananipatia nguvu. Mama Dennis, acha kufikiria hiyo maneno yote. Haitakusaidia.
Lakini najua challenge ni ngumu. Hauna mzee. Hivi vitu zote umebeba 4 ni wewe. Yeah. Na kuna watoto kwa nyumba. Haya, ukikaa kidogo simu ndio hiyo. Naongeleshwa na Kikuyu. Brenda ate naambia shakwa si nyumba. Namwambia madhe nivumilie. Mimi sina kusema sababu sina kitu. Naona watoto wangu wako kwa nyumba. Huyu mkubwa anaguzwa na roho, anaenda anaongea na madhe. Madhe anamwambia sawa, ndimo ikarake. Akikaa siku 2 njoo hii ndio kazi yake ambaye anakulia, si lazima atapiga simu. Mimi namwambia tu hivyo mpaka miezi kafika ngapi 8. Sasa mimi nikashindwa haki mbele na nyuma mimi ni wanani? Haki nikasema acha tu nijitoe mbele ya watu, wakunichekelea cheke, wakunyamaza anyamaza. Yeah. Mimi mambo yangu imetokezea dhuluma maombolezi ya mtoto. Mwenye tulikuwa tunafanyia maombolezi. Mimi nikasema nitajiongelesha mbele ya watu. Hakika nilisimamisha mtu. Nilikuwa na hakuna kitu amenisaidia. Nikashinda ndafanyaje? Nikanyamaza. Nikasema tu sitachoka. Juu watu wameanza kuitisha mambo ya kampeni. Tajaribu mwenye nitaongea na yeye anisikie, anipelekee mtoto shule. Mimi hata silili mwili yangu. Hao watoto waende shule. Juu hiyo itakuwa ni siku yao ya kujisaidia hata kama sitakuwa. Wataweza kuwa na ile kujisimamisha. Juu ni wajasoma, hakuna chochote wako nayo kwa maisha yao. Unaona nitawaachia shida. Mimi nikasema tu acha ninyamaze. Sasa hapa kitu ni Disemba. Hata hizi sijui kuna msichana aliguzwa na roho ile wa Mungu. Akakuja akatutembelea. Akakuja na chakula ya wiki moja. Na nikamwelezea ile process nimepitia huko St. Mary's hospitali. Ndio alikuwa anafikiria ni uongo na wadanganya. Nikampatia barua akasoma kaniuliza andi. Haya na si uongo alikuwa St. Mary's. Nikamwambia nimeenda karibu miezi 2. Nikichekiwa. Na kweli hakika nimeingizwa mashini mingi sana kwa tumbo. Nikichekua sasa nini kinanisumbua. Ndio alikuja akaniambia hakika tumeomba sana. Hauna ile inaitwa cervical cancer. Cervical cancer, okay. Wakaniambia hivyo, nikaambia Mungu ni mkubwa. Njoo nilikuwa nafikiria ni hiyo inafanya ni buridi. Mimi nikarudi tu hapa kwa nyumba. Tukawasiliana nao nikawauliza sasa nyinyi tukiwa familia moja mtanisaidia aje? Document za mtoto ndio za shule, message yenye nimetumwa kutoka shule. Huyu mkubwa. Mnaona kama mnaweza mlipia kitu kidogo afanye mtihani ya kwenda 3 kuliko tena arudie tu. Mimi aliniambia nti sitaweza. Ongea na baba. Mimi kweli niongea na baba yake na baba yake akaniambia unaona nilikuwa nimelazwa hospitali njoo ya corona. Mimi nilikuwa najilipia na alikuwa ICU. Sasa huyu nikasema sitambeba kwa uzito. Sababu nimeona kwa shida yenye anajielezea. Na walikuwa wamelala wawili na bibi yake. Mimi nikasema ni sawa. Mimi mama Mbura akaniambia vile utafanya wewe kubali yenye imetokea. Kama Mungu alisema watoto watasoma. Yeah. Kama watasoma. Nikaona hapana. Mimi najificha tu, najipatia nguvu, namwacha tu hapa. Naenda kwa MP namuelezea. Ananiambia ngojeni ambasari. Tangu aingie hajipatiana ambasari. Mimi naenda namuelezea shida 3. Kwangu hakuna kitu ya kukula. Watoto wangu hajaenda shule na mimi nataka kwenda usiku. Yeah. Nipate matibabu ndio niweze kufanyia watoto wangu kazi. Ananiambia urudi kwa nyumba tutaongea. Nilimaliza kurudi wanipigie simu. Sasa itafika pahali mpaka unakaa unauliza nimekosea nani? Na sijakosea mtu yote. Kama ni Mungu nilikosea kisu nisamee. Mambo yangu yote iende through. Mimi nikasema tu acha ningangane. Nikangangana. Mimi nikatembelewa na teacher. Mimi teacher kunitembelea akaniuliza mama Titu, mtoto hajaenda shule? Nikamwambia bado. Na Robert hajarudi. Sasa mimi nimerudi shule. Lakini nikiona mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia kwa hizo document nimeona, hakika nitakuletea. Nikamwambia ni sawa. Ongea na Mkenya mwenye ananiona, naomba usaidizi kutoka kwenyu. Hii ndio place ya watoto pale wanalala. Hakika mnaona wana kitanda, mattress wana na wamekuwa wakubwa, siwezi lala nao pamoja. Haki naomba usaidizi kutoka kwenyu. Kwa sababu sina hata wesi ya kufanya na huwa nasikia uchungu akilala tu hapo, lakini yote naomba Mungu, nasema itawezekana. Haki nawalilia tu mwenye ako na huruma na mimi na mwenye ananiona nikiongea tu. Haki anihurumie. Kila mtu nimemuomba usaidizi kutoka kwake.
Sasa hiyo mambo ya kushikilia pande ya hiyo kubreed, siwezi tumia pandi. Kwa sababu pandi kuweka ni kama tu kuharibu bure. Mimi kile nafanyanga ni kukata manguo. Hizo manguo ndio naweka, na hizo manguo ndio najaribu kuzivua zinang'ara, nazianika kwa jua zinakauka. Sababu mimi kivaa tu pandi haiwezi chochote kuzuia. Na piece moja ya nguo unaweza ivaa kwa muda gani ndio uweze kubadilisha ingine? Hata hiyo hakuna ile kusimama. Nikivaa tu dakika 15 nimeshaichomoa. Juu tayari imeshakunywa. Juu kutoka pale nifike kwa choo. Naweza enda kwa choo niende niname. Kuna wakati kama nilienda kuinama kukojoa, ile nilianguka. Ilianguka nikashindwa na kuamka. But nilieta mama Brian, nikamwambia Brian, kuja one chenye kinanisumbuanga. Mama Brian aliniuliza, na uko na nguvu mama? Hiyo kitu imetoka kwa mwili wako na uko hai? Nikamwambia sasa wakati unasikianga na kuambia niko na uchungu, kama kitu chatoka siwezi toka kwa nyumba. Sababu inaweza tokea kwa njia inichafue. Kumi nikiona nimekwambia siwezi toka nje, wewe ngojea kuna kitu ambaye itatoka inanisumbua. Ndio sasa wakati inatoka ndio damu sasa inapita vile unaonanga kama mfereji kidogo kakitoa maji kidogo. Unasikia inafanya unashindwa ai. Na ni mtu kweli na niko wai na inatoka hivyo. Inatoka na hiyo uzito. Sasa hiyo nguo ni ngumu sana ati ikae pale. Hiyo nguo nikivaa tu hivyo na ichange. Nikimaliza kuvaa tena nikaa dakika 5 na ichange. Sasa mimi saa yote nakaanga tu nikiwa na maji kwa nyumba ya kutoa hizo manguo chafu, ndio niweze kuzifua, nizianike, ndio nisikose ya kufaa. Sababu sina hiyo ya kufaa sasa mingi. Ni zile na nararua vitambaa, na kama nishuka imeisha nararua na sifua zinang'ara. Kama kuna ile nguo yangu imeisha ya ndani, hiyo ndio natumia. Kuvaa huko katikati ndio iweze kuwa inashika damu ile damu vizuri. Sababu nikivaa pandi haiwezi. Mimi sasa hiyo challenge ndio napitianga ya kuvaa hizo tu manguo. Juu sina otherwise. Nikisema nitaenda kununua pandi sitaweza na pesa sina. Kama nikipata siwezi mtu aniletee aniambie ndo kanunue pandi. Kitu ya kwanza ndakimbilia unga. Watoto wakule. Yule mtoto ukimwelezea sina kitu hawezi understand. Haiwezi. Ataniambia mama nasikia njaa. Na akikuita hivyo tayari amekuweka kidonda kwa roho. Ndio anataka chakula. Na una mtu mwingine anaweza lilia. Naambia kama chakula itatupata tutapata na tutakula. Bati kijana wangu ni hakuna ile bidii ya kuongea na watu wenzake. Anaambia mimi nimetoka kwa nyumba lakini nyumba yetu iko mbaya. Unaona anakuja na 50. Mama 50 itafanya nini? Naambia na mkule mkate tukuje tukunywe na maji. Na tunakula na tunatosheka. Baadaye nafichanga mambo mingi sana. Watu wasijue. Lakini kulingana na hii St. Paul watoto wangu walikuwa wanasomea. Mimi ni watu wamenishika mkono kwa watoto. Jumi siendangi meeting za shule. Siwezi enda. Sina peace ya kukaa. Ati ningojee ile meeting iishe, ile meeting nisikie venye wanasema. Mimi hata secondary nienda nikawaambia tu hivyo kama mtoto wangu wakati alikuwa form 1. Kaambia mimi siwezi kuja meeting. Sababu ni hii na hii. Na principal akani understand. Mimi sasa siwezi toka pahali nikafanya kazi. Hii ndio nyumba yangu ya kulala. Na bado ndipo napikia. Na hii ndio kitanda yangu. Ile ambayo nalala. Na hii na mattress. Watu nimeweka manguo tu huko ndio nilalie vizuri. Nimeona iko na kama mattress kadogo. Iko na mattress kadogo. Sasa ukilalia unafinywa. Lakini yote nasema ni ya Mungu. Ni kweli. Hizi manguo ziko hapa juu ukiziona ni wakati nilikuwa nafanya kazi. Na vile ni smart. Na sasa nimeziweka hapo ni kama za urembo sababu hazinitoshe zimekuwa kwangu mimi zimekuwa kubwa. Sababu mwili venye ilikuwa inatoshana si saa hii. Nimepunguka kiasi. Sasa mimi nimeziweka tu hapo hakuna zenye nafaa. Mimi nifai tu shuka. Sinanga sasa ile starehe ya kuvaa manguo. Nishuka tu najifunga na kuvaa tu blouse yenye inanitoshea. Okay. Hebu nikuulize, hizi vitambaa ziko hapa ni za? Hizi vitambaa ndizo natumia wakati sasa ile mambo nimemwelezea kubridi. Hizo vitambaa ndio nimekatakata ndizo natumianga sababu siwezi tumia pandi. Hizo ndio natumianga ndio ziweze kunishikilia. Okay, sawa sawa. Asante. Na kuna wakati Alice maybe ulikuwa umekaa chini kwa mkutano hivi alafu ukaamka ukapata umeharibu nguo. Tulikuwa kwa maombolezi ya juzi tumezika mtoto Lang'ata. Mimi nilikuwa nimekaa lakini kwamba vile nikaa niliona kwa miguu. Na tumekaa tumesingirwa tuko komiti ya kufanya
mambo ya hii mtoto aenda ziko. Nakwambia nilishindwa vile nitaamka hapo. Sababu mimi ndio macho walikuwa wananiita, wageni wamekuja, enda mlete chai mwapatie. Najipe nguvu tu. Juu niko mgonjwa lakini najipe nguvu. Sipendi kujionanisha sana niko mgonjwa lakini nikilemewa mimi nanyamaza. Mimi nilishindwa na kuamka mahali hapo. Nikatuma Dennis nikamwambia niendee shuka kwa nyumba. Nikuje niekelee juu ya hii nyingine. Sasa vile nilijiwekelea nikaanza kutoka, lakini kutoka mguu yote ni damu. Ni damu. Mtu wa kwanza mwenye nilikuja nikamuonesha ni Mama Brian. Nikamwambia Mama Brian, haki nitapona lini? Hii maisha ndio nakaa nayo ya kubreed. Kaniuliza na ulikuwa wapi kwanza? Nikamwambia nilikuwa kwa meeting ya huyu mtoto wa mama amemwacha. Mimi niliingia kwa nyumba nikaoga nusu, nikavua vitu zangu nikaanika na nikakaa chini. Sasa kwa meeting kashindwa nimeenda wapi? Wakanitumana. Unitumana mwenye alikuja nikamwambia mimi siwezi toka nje. Ngoje mpaka ni relax. Juu kitoka hivyo huwa nasikia kizunguzungu. Siwezi simama na sipendi kuongea sana. Sasa hiyo imetoka hivyo. Nakaa nimenyamaza kimya. Sawa, majina yangu ni Sabina Wangui ama Mama Brian. Nakaa huku Juja. Mimi mambo ya huyu mama tunakaanga na yeye ni brought. Lakini Kenya ninaweza kusema ameongea, lakini Kenya nataka kuongezea. Shida yake sana ni chakula. Na tena mimi kuomba kwangu naomba watoto wapelekwe shule. Na tena hii nyumba nakaanga, landlord saa zingine analetanga makelele. Mimi naweza omba alipio nyumba na tena hata apelekwe hosi afanyiwe operation. Na tena mimi naomba apewe pesa awekeo kazi. Watu wa kijiji wamchukuangi mzuri, mtu anasemanga ni kujifanya najifanya. Lakini ani haumbebagi mzuri. Juu mtu anaona atamsaidia siku mbili achoke. Haumbebagi mzuri. Mimi naona bora watoto wapelekwe shule, chakula, nyumba alipiwa, juu maisha yake iendelee. Mimi kwa watoto wangu siwezi ficha. Naenda kuambia ukweli. Juu hakuna mtoto wangu hajaona ile mambo nimepitia. Mimi nikishindwa na kuamka pale niko. Mimi nitaita Robert, nitaita Dennis. Mwambie kuja niletee kitu fulani na usimame hapa nikushikilie. Nifae. Sio tayari ameshaona mwili wangu. Ameshaona uchi wako. Sababu sasa nitafanya nini? Siwezi simama. Na sina nguvu. Yoyote ni lazima nishike Dennis au nishike Robert. Zingine sina nguvu, anaweza kuwashika wakiwa wawili. Na kusema kweli hiyo challenge ya kupitia mambo napitia ni kitu nauma sana. Juu hata mimi ningependa tu hata mimi nikuwe na kwangu. Na watoto wangu waitane baba, wajiitana dadi. Na ninawezapenda kuwa hata mimi na mwanaume na nipate mboma yangu. Lakini kulingana hiyo challenge napitia. Unashindwa mtu akikuongelesha mkiongea, anaona mmemaliza siku 2, hakuna chochote. Ambaye unaona una feel ndani ya maisha yake. Unasikia anakuuliza na kwani Alice nimekuja kutembea kwako na sioni ukiwa na haja na mimi. Sasa namwambia kweli niko na haja na wewe. Lakini kusema kweli kwa ile hali niko sitaweza. Ananiambia nielezee. Huyu mtu anaona ni kama unamdanganya uko na mwanaume kwa nyumba. Ananiambia nimekaa hapa naweza kuuliwa. Namwambia hapana. Mimi wacha nikuelezee, kama unataka nikuelezee na understand. Na ukimwelezea ana understand. Mimi ale nimeelezea, nimeongea nao wengi wenye wanataka kunioa. Nikielezea mtu mwingine anasema, "Ui, shida ndio hiyo. Wacha nione jioni venye tutaongea na wewe." Akimaliza kuniambia hivyo, ananitorokea. Sitamuona tena. Tena nakaa ukiona tu natoka tu kwa barabara unasikia mtu anasema mambo poa. Kwani unaishi wapi? Mimi naishi hapa. Ningependa tuongee na wewe. Tunaongea na yeye, tunaongea. Tukiongea tukifika ile chance ya mwanamke na mwanaume. Sasa unaogopa kuambia mtu vile ulivyo. Mkienda kulala pale mnasumbuana. Hakika mimi nikakuja hiyo nikaondoa kwa mafikirio yangu. Na nikasema kama Mungu alisema nitapata mzee, nitapata. Na kama kuna siku nitaamuka nijipate nikiwa nimekauka, hakika ndashukuru Mungu. Na nione kabisa ninatembea bila chochote hati nastuka. Hati nikienda nashinda nikishikashika huko nyuma.
ati niko weti. Sasa nikiamka nauliza watu, hebu niangalie na huko nyuma. Ni kile ningeomba sana. Mwenye ananisikia nikiongea. Hata mimi nasapenda na kuwa na kwangu. Na hakika nione niko na partner tunaweza kuwa tunasaidiana maisha. Kwa sababu sitakaa nikiwa mgonjwa milele na milele. Kweli. Najua hii mambo ni kama hii mwaka ndio mwisho wangu wa kila kitu, yote taisha. Kama ni shetani yote ananitembelea mwaka huu na mambo yake yote inashindwa. Na alafu watoto wangu chenye naomba kabisa, haki warudi shule, wasome. Kwa sababu hiyo masomo yao ndio watakulia. Juu nikikaa nao hapa hakuna kitu ndawasaidia. Na wataanza zile tabia za pale na pale. Ataenda patana na kijana ambaye anafanya tabia mbaya. Si yule mtoto atafuata hivyo. Sababu ako ile idol. Na mimi idol ndio sitaki. Sababu mtoto nikikuja hapa nikuja niambie na mtoto wako ameiba. Sasa ona amenirudisha tena chini. Kuliko niinuke nimerudi tena wana. Kweli. Nani mambo siwezi penda kuja inipate. Mimi naomba kabisa mwenye anasikia nikiongea. Watoto wangu warudi shule. Wasome. Ambayo kisomo itakuja kuwasaidia baadaye. Jio kama una elimu, maisha ni ngumu. Kulingana maisha venye iko. Na huyo mtoto siwezi akisoma hata mimi nitafaidika. Na watakuja kusaidia wengine. Wenye wameona wakipitia maisha kusaidiwa. Hata anaweza penda kusaidia mwingine venye amesaidiwa. Hiyo ni kitu naomba sana. Wale wananisikia Kenya mzima. Haki wanisaidie. Mimi kwamba hapa niko hapa tu. Mimi sina mzazi wote. Wazazi wangu wote wamekufa. Mama yangu aliniacha, aunti mwenye alikuwa ananishikilia amekufa. Mimi saa hii kusema ukweli sina popote naweza kusema naweza enda ati nijishikilie ni kama kwangu. Mimi sina popote. Mimi niko tu hapa nimekaa. Sina pale naweza kwenda niseme hapa ndio naweza kaa. Hakuna. Mimi msho wangu ni hapa kwa huyu mama akinifukuza, mimi natoka na vitu zangu nakaa pale nje. Sababu mwenye alikuwa ananishikilia ameenda. Na nikafukuza pale alikuwa tunakaa nikaambiwa mimi sio hiyo family. Sasa mimi mbele na wala nyuma. Ni Mungu nadilia na wale wananisikia nikiongea. Juu kila kitu yote lazima tuweke Mungu. Juu ndiye anatuwezesha. Mimi hivyo ndio naweza kuambia. Na kwa wale ambao wangetaka kukusaidia wanaweza kupata kwa namba gani? Namba yangu yenye napata kupatiana kwa yule mwenye anataka kunisaidia ni 011 22 8 360. Narudia tena. 0 11 22 8 360. 360. Asante sana Alice, na nimeshukuru sana umekuja, umetukaribisha hapa kwako na umekuwa pia na ile courage ya kushare story yako, because najua si rahisi. Umepitia mambo mingi sana kwa community, kuna wale pia wamekubali na kuna wale wenye walikureject, lakini najua siku ya Mungu ikifika, imefika, na najua Mungu kuna venye anatumia njia zake, si ndio? Na najua pia wale wa Kenya pale tuko tunashikilia nanga ile tu kidogo itaweza, kama ni kind words, anything uta appreciate, ndio? Na pia hata sisi tuta appreciate. Asante sana. I really appreciate you sana. Sawa? Na Mungu azidi kukuwa na wewe na familia yako. Asante. Nataka uendelee kujipa moyo, okay? Yeah. Nashukuru sana. Asante. Okay.